Huyu ni John. Amefanikiwa na nilimfahamu kitambo sana akiwa ameajiriwa kwa jamaa mmoja. John alikuwa tofauti, alikuwa na malengo ya kufika mbali. Akaanza kufanya kazi ili kutimiza malengo yake. Na hii iliwasaidia wengine pia. Sifa zake zikasambaa sana, akapata mafanikio. Na mtaa wote ukafanikiwa pia. Lakini John hana majigambo kwa mafanikio yake. Anafanya mambo yake kwa umakini zaidi. Na hii ni kwa wanaume waletao mabadiliko. Watu wanaofurahia ladha iliyokamilika ya Safari Lager. Safari Lager, ladha kamili inaoridhisha zaidi.